Karibia. Vivaro. UDA. Vivaro. Kazi ni kazi. Vivaro. Vivaro. UDA. Chama cha UDA kufikia sasa hivi ndicho chama cha mwananchi aswa. Mwananchi wa kawaida, mama mboga, watu wa boda boda na wengine wote wako katika hichi chama cha UDA. Tuliona kwamba kule upande wa Nairobi kuna watu ambao walikuja pamoja wakiwa wanajiita Mount Kenya Foundation. Kila kitu kilichoko ni kwamba sisi hatujui Mount Kenya Foundation, kwa sababu Mount Kenya Foundation sijui kama ina wanachama, isipokuwa ni governor wetu Nderito Moreithi. Mount Kenya Foundation sidhani kwamba kina wanachama wengine, na sijui kama ni chama cha kisiasa ama ni chama cha aina gani, kwa sababu vyama ambavyo vilioko na ni affiliates wa UDA ambavyo tunavijua ni kama kile Service Party cha Mwangi Kionjore na kiko hapa kwetu Laikipia, but ni affiliated na UDA, wana uhusiano na UDA hata kama ni chama tofauti. Kwa hivyo kile vile vyama ambavyo tunaweza kuwa tunajua vina viko na vina uhusiano na UDA ni kama kile chama cha Service Party cha Mwangi Kionjore, ambacho kie pia kina wafuasi kadhaa katika eneo hili. Lakini tukiwa pia kama wanachama wa UDA, hata kama tuna uhusiano na Service Party, tuna msimamo wetu kama chama cha UDA. Na ndiposa tukasema lazima tuweze kusema pia, kwa sababu picha ambayo ilikuwa inataka kuwekwa jana ama juzi ni kwamba mlima wote umekwenda kumsupport Raila Amolo Odinga. Wale watu niliona pale katika ule mkutano wa hiyo Mount Kenya Foundation ni watu wakubwa wakubwa, wenye mabiashara makubwa, matajiri ambao wanasema ni matajiri wa hapa Central Kenya. Sikuona akina mama mboga ambao wako hapa. Sikuona watu wa boda boda. Sikuona youth wakiwa katika ule mkutano. Kwa hivyo leo tukiwa hapa, tukiwa na uwakilishi wa akina mama, kina mama mboga, vijana wa boda boda na kadhalika, na watu wa kawaida ambao wanategemea hii bottoms up approach ya economy ili waweze kuinuka, wakulima kama mimi. Hata kama mimi ni mwanasiasa, pia mimi ni mkulima mdogo ambaye ningependa hii bottoms up approach itumike kuona kwamba kila mtu anapata rasilimali ya serikali. Ningetaka kuelezea kuhusu mkutano ambao ulifanyika pale Nairobi kati ya wale wanajiita the billionaires of Kenya. Sijui kama ni billionaires walikuwa wa COVID deferred, ama ni billionaire ambao wanataka kutawala Kenya wakitumia mifuko yao. Ningesema kama wananchi wa Kenya ambao wanashikilia Daktari William Ruto wagekutana wote, sijui hata hiyo mkutano ingefanyika wapi, kwa sababu wagekuwa watu wengi sana mahasera wa Kenya. Mimi ni mama mboga. Yangu ile naweza sema kuhusu hiyo mkutano ilifanyika juzi huko Safari Park, hiyo ilikuwa ni mkutano tu ya mabwenyenye. Lakini sisi kama mama mboga na mahasla wengine tuko nyuma ya daktari, kwa sababu anajali maslahi ya mwananchi wa kawaida. Na pia tumeona ajenda zake zitajenga mwananchi wa chini. So hiyo mkutano vile walikuwa anasema wanaongea kwa niaba ya watu wa Mount Kenya, hiyo hatuelewi na hatujui nani aliwachagua wawe pale na wanasimamia nani. Kwa zilikuwa ni mabwenyenye tu walikuwa pale, hatukuona mtu wa kawaida kama mama mboga ama vijana wa boda ama mtu wa mjengo, hatukuona. Ilikuwa tu ni matajiri kadhaa
ambao walikuwa wamejikusanya pale.